Mimi nilikuwa kati ya watu ambao sikuwa na imani sana na hiyo chanjo ya COVID, na hii ni kutokana tu na taarifa ambazo hazikuwa rasmi zilizokuwa zinaenea katika jamii yetu. Muda huo kidogo nilikuwa niko mjamzito, lakini baada ya kujifungua nikapata mafunzo zaidi ya kwamba ni kwa nini kuchoma hiyo chanjo ambayo ina faida kwangu na faida kwa mtoto. Nikapata hiyo chanjo mtoto akiwa na mwezi na nusu, na mpaka leo sijaona effect yoyote ya chanjo, sikupata madhara yoyote ya chanjo. Kwa hiyo mimi ningependa kuwahimiza wanawake wenzangu, especially kwa wale ambao wana watoto, hizi chanjo hazina shida kabisa, ni salama na zinatusaidia pia kutokupata haya maradhi ya COVID ukapata zile wanasema viashiria vikubwa, either kupelekwa mpaka kuwekwa katika mashine, kushindwa kupumua na kadhalika. Kwa hiyo wito wangu kwa wanawake wenzangu, tuchanjeni, chanjo haina madhara. Mimi Shadya Jamali nimechanja. Ujanja ni kuchanja.